polisi ni kweli naonea watu. Pepesa macho. Polisi naonea watu. Kwanini? Kwanini? Huyo bwana aliyesimama amesema kuna magari yalikamatwa. Magari yalipokamatwa mimi mwenyewe na katibu wangu niliamua kwenda mpaka polisi mimi mwenyewe. Nikafika pale Mbweni nikayakuta yale magari manne yamepaki hapo polisi Mbweni. Kwanza nikakagua vibali vya wale watu kimoja baada ya kingine, wana vibali. Na mimi nikaingia kumuona OCD. OCD akasema nimepewa maelekezo kutoka kwa DC. Mimi nikampigia DC. Jamani, DC, mbona kuna magari wana vibali? Magari yameachwa hapo, kuna tatizo gani? DC na akaniambia ni maelekezo ya kutoka mazingira. Unaelewa sasa? Unaniambia eh? Nasema kwa sababu si yuko hapa. Mimi na DC ni marafiki. Sisi huwa tunakubaliana tunaweza kutaitiana mahali tukimaliza biashara inaisha. Ndio maisha yangu na DC. Akasema na yeye ameambiwa kutoka wapi? Mazingira. Sasa watu wangu wamekaa pale, wanaishi pale, wananyanyaswa, wana vibali, wana kila kitu. Sasa nilipoona hivyo kwenye kamati ya mazingira, sasa wakaja hawa mabwana wa mazingira, nikawauliza, bwana DC alisema yeye ndio mmemwambia, DC alisema yeye ndio mmemwambia wanakamata watu ni nini? Ndicho kilichosababisha mkutano huu. Lakini nilichogundua kosa sio la DC hata kidogo. Kulikuwa na watu tu ambao wanachanganya. Kuna watu wengine wanatuma ujumbe kwa niaba ya Wizara ya Mazingira, kumbe wala sio. Kwa hiyo DC halikuwa kosa lake, na wala polisi ndio nawalaumu mimi kwa kweli, kwa sababu polisi nimeongea nao mimi. Na wala polisi hawakuheshimu kwamba mbunge amefika. Nimeenda pale mwenyewe usiku saa 5 nikazungumza nao wenyewe polisi. Nikamwambia basi hata kama watu wamekosea waachieni, kwa sababu mbunge wao kafika, vibali hivi hapa, mimi nitawadhamini. Polisi hawakuachia watu, magari yakakaa hapo mpaka leo. Polisi wana makosa. Kwa hiyo polisi hatuwezi kuzungumza ishi. Na nakuomba sana mheshimiwa afande wangu, nakuomba sana kule Mbweni kule mshughulike na wale mabwana. Kuna watu wanaweka watu ndani bila makosa yoyote. Wanaacha magari ya watu wanakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi sijapenda hiyo. Kusema kweli, hiyo ni la kweli, na hilo mimi sijapenda kabisa. Na paka sasa hivi kuna baadhi ya magari yako pale, tunampanga tuwapeleke mahakamani tuwashtaki kwa sababu ya kuacha mali za wananchi ziko pale. Mimi kama mbunge si nimeenda, hakusikia watu vibali wanavyo, na vibali vilikuwa vya expire bado. Hii ndiyo ikasababisha kikao hiki. Nikamwomba mheshimiwa waziri njoo. Mheshimiwa waziri na yeye ana hekima, akasema mimi nitakuja turekebishe, ndiyo imesababisha kikao hiki. Sasa nachowaomba nyie, issue kwa sasa hivi sio DC, issue kwa sasa hivi sio NEMKI, issue kwa sasa hivi sio polisi, issue kwa sasa hivi mheshimiwa waziri ambaye ndio bosi wetu atatupa mwongozo, tunatokaje hapa, tunaendaje kwa tunako kweli. Lakini hebu msikilize, unafikiri wewe DC ni mwenda wazimu? DC ameaminiwa na rais kwamba wilaya yake lazima iwe salama. Hawezi kuwaona watu wanachimba madaraja akawaacha. Akiwaacha naye anatumbuliwa na yeye. Kona yeye lazima linde mkate wake. Lakini sasa utalindaje mkate wako kwa kuniharibia mimi mkate wangu? Kwa sababu wananchi na mimi ndio mkate wangu, unaelewa eh? Unaelewa? Kwa hiyo kwenye ulinzi wa mikate tu balance. Mkate wa DC usiingie mchanga, na mkate wangu mimi na madiwani wetu na wenyewe usiingie nini? Usiingie mchanga.
kubalansia ni mheshimiwa waziri ambaye ndio mkuu wetu. Sasa jamani, nakushukuru sana.